Maria lesikizi nikikaa kafiga kanavura. Acha kumsongea karibu songo huko na hii mwili yako mbaya. Hapa nitatoka vizuri. Kwani unasukuma jaka amekukosea nini? Size 8 bwana, ina figa. Uwii. Haya, demo wa Facebook. Uwii, makalio ya menona. God have mercy upon us. Unaitwa? Yes, customer. Mimi si customer. Kwani unaniuziaanga nini ama huwa nakuuzia nini? Ah, si huko kwa kibanda, kibandaski huwa nakuuzia rostoko. Nilikwambia unipe namba yako. Kwanza wewe sijui niseme ama nisiseme. Sema. Mimi naona tu uache kuzumbua kimbikimbi, nikupe namba tulikuoe tu utulie kwa nyumba. Wewe hata hili namba bali mfikie hili niachie kimbikimbi yule kama nimekufa. Wewe sasa nikupe na hiki kwa yako. Nikuoe tu nikuweke kwa nyumba tumalize hii maneno. Uache kuzumbua kimbikimbi akae na mkono. Unaona siku mtakayo kukufa acha ni wa promise. Unaona wewe na wewe siku mtaamua maisha imewashinda. Msibai sumu, mkuje ni wape Teresa mwende. Mnaedit Lukaku na mnaweka kwa mwili ya size 8. Haiwezi bwana, haiwezi. Mbona wewe kitu kikata? Yenye amtaka kujali mtu anafanana aje hapo na magari. Yeye mnaweka tu. Karibu ufanye mlamwa faint bwana. Ah, mnaaribia mlamwa na bestie wake rai. Na ndio nani niwaambia hii relationship ya bestie. Hata mimi kuna mahali naingia kama bestie. Bestie. Na mahali naingia kama bestie. Bestie huyo ni bestie wa hata ndio umekumbuka. Zili bestie. Eh. Au kamzo ame wanasemanga hivi, if you want something good make friendship your relationship with father mnamali ali follow rules lakini yeye ni bestie na hakuna kitu kizuri kama umekula kitu ki bestie anaweka unasikia ai bestie wewe tena anaweka unatia so tuseme sasa unazaka tu kanaitwa friend kwa nini bestie na bestie wakikutana wanazaka tu kanaitwa friend Freddy. Sasa hiyo ni jina ya mwanamke. Sasa mwanamke na bestie wa Razaka kutoka boy anaitwa Freddy, friend ya bestie. Alafu ngoja kwanza niko na swali lingine hapa au tutoke kidogo. Sasa huyo demu ndio mlamu ama mlamu ndio mlamu? What are you saying? What is he saying? Wewe demo yikuja kwetu kwa wale yeye ndio shemeji. Mlamu. What are you saying? Yeye ndio shemeji. Ana tuchanganya mlamu badilisha. Wewe kuelewa acha malaika ipi leta mtoto wako. Mtu uko 25 years na hata hujaongoza kwa high school. Sasa mimi nikienda kwa mlamu kama ndugu yangu na ndugu kwa hata kwa mfano wewe si ndugu ya mlamu. Wewe tumevaa shati. Hajaolewa tu kambani. Hajaolewa kambani. Wewe kama unajua sasa nikienda kwa mlamu ni mwiniite bibi yake mlamu. Na yeye anaitika huko. Na itakuwa nakuhusia nini uende huko? Oh my god. Mlamu acha tu kama kina calligraphy na ubino wa mtembele. Wewe ukienda huko atalisu maybe unaenda kufanya kazi ya kutoa uchafu kwa mansion inajengwa shamba boy. Na hizo rako ni mzuri na zaitumika kama scarecrow kwa shamba huko kufuza majani za kikombe kwa mlamu. Yaani umechoose violence. Yes. Violence utakataliwa tu utanitafuta. Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo. Mimi nikakataliwe. What goes around comes around. Nienda mombo. So unaona nimeweka stick on my na sai sky jonde na kaya dem. Mombasa kuna kamzungu kaliniangalia kakaniambia you make my heart die. Enda pole pole. Cool down. Yaani mzungu aliniambia kwa Kiswahili. Yaani namuua kimoyo moyo. I'm too beautiful. Nikaambia na Nairobi wanaume wa Nairobi wanangi hiyo beautiful yangu juu wote ni walevi. Sasa wewe uliamua. Wanangi soba. Uliamua kukopi kimbikimbi ku learn from your role model. Ati. Kimbikimbi your role model. Nakwambia huyo mzungu ni myself lakini shida alikuwa ni mtu anataka kufa ni kaze. Unajua kuna kitu mbaya ku date mzee. Ukidate mzee unatembea na inhaler. Time yako sio ndugu na akipumua sana si utaamu. Maybe anaoshwa na pumzi na mweke. Sasa ndio kalikuwa kazea nikaachana na yule. Kashaonja vitu. Sasa you are no longer basi. Kalikuwa kamezeeka kakicheka nikaa kanyaganda kukufa nikakaacha. Nikasema kama ndio wazungu acha ikae.
Sasa wewe umepata, umeacha. But is my body is the temple of God and I'm virgin. Sasa you are a virgin. Okay, but can you virgin? Sana, sana. My private part. That is a miracle. I can't accept that. Nilienda private school, nimekuja kwa kuwaisha private. Hadi mimi ni virgin everywhere. Sai mwanamume ikenya kuna mwanamume mayaza ni afford. Siyazi mea makalio ni date wanamume wa gengi. Wanamume nye mpreze na kipandisha mafuta mnenda maandamano. Asi ungezema Kimbikimbi wate kutemutu. Kimbikimbi kwa sai namba preze ni apandisha kitukine na chakata wa shike njia. Na sasa si president anafaa shukishe vitu aache kutumiza hata yeye. Ashukishe vitu wapi? Wale unalia hivi na hii kofia yako akigombea 20. Kuna jamaa mahali akananua Harrier. Analia demu yake Harrier kama mkate. Ama balance hizi. Hakuna cha kubalance. Wewe kuna mahali sasa hivi unataka maisha ikue hapo juu juu mezo. Wamechoka kwenda na town supermarket wakirudishwa change. Really? Ama wenye wanatengenezanga pesa watengeneze mingi. Watengeneze mingi ndio watese. Mwacheni girlfriend wenu rupitie shida ndio wajue kuna shida. Again. Yes. Mimi sina girlfriend na nataka wewe. Na nimeanza kuanza mimi yani my friend, ukikaa hivi ukinifikiria about mimi nianza kupenda. Sasa na repent. Mimi nimepewa wazee mpaka niweza kupenda ana. Mimi nimekuambia sasa hivi nimejoka na mambo ya relationship. Ndio maana unaona niko flex. Power of your baba. Ready. Funga hivi. Hawana kufanya hivyo. Ah boy. Wewe mulango kafunguka. Uko deleza. Paulo Rosila, eh, waliomba, mulango kafunguka, eh, ukateleza. Mulango wa gereza, kafunguka. Wachana naye. Pia ukateleza. We can continue. Uyu sasa mulamoneza, unajua sasa hapo ndo misijeleo. Sasa haini demu yaki. Mama bado ni bestie. What I know hata mimi siko sure kama yeye ni mimi ya mlamo kwa sababu wao ni my best friend. Yaani huwezi piga picha na best friend yako akiwa na mimba. Mlamo is innocent. Picha kama yeye na mimba. Eh, hakuna cha picha kama mimi najua mlamo, mlamo is my brother. Mlamo ni bestie. Maybe bestie boyfriend yake aliamua bebo. Sasa tu ni bestie. Basi mlamo, mlamo bado bado ya mmana. Hajajua hii mambo. Wewe ndio next. Kwa hiyo ukiwa na mimba utapiga picha na mlamo. Shida si kukua mimba. Shida mwili yangu ndabebea mimba kwa akili. Wacha ninaone naone kwanza ndio nimunguzie some stories bwana. Sasa mimi nikibeba tu mimba mdodo si anaza. Na wachane na hii nywele ama uende Kimbikimbi anyoe. Au kunini ama mbomoe. Nipo nyonyo nipo. Kwani mzungu alifurahia kuona hii maisha. Nimeje wazungu angaliangi kitu. Mzungu aliniita mami. Wewe tangu nizaliwe ushainiita mama. Sasa wewe ni mama yangu. Kitu ilimconfuse ni ile makeup alipaka ile si mzee unaiona. Unaiona sasa hizi makucha. Nilimwambia ndio aliingia kwa bahari. Kutoka nje akatoka dukaku. Mzungu akapata. Acha nikuambie my friend, nikipaka makeup siwezi pelekwa swimming pool. Unajua ndaingia kama size 8 nitoke simple boy. Why are you running? Mzungu alinipenda jinsi nilivyo. Wazungu waangaliangi makalia, waangaliangi sura. Wazungu they are romantic, waliniita mami. Wakaniambia they love the way I am. Hey! Yes. The way I am. I am. Hey! So na nipende jinsi nilivyo. The way I am. Yes. The way I am, mama. The way I am. They love me the way I am. Listen. Yani mzungu. Hey. Mimi nimepata mzungu, mniombe. How old is that mzungu? Alikuwa kitu 75 years. Huyo ni mzungu. Yeye sasa akimwaga tu anamwaga. Huyo ni hao Arabu wako nini Mombasa ndio na. Eh, ninakwambia ukweli. Nyamazeni. Nyinyi Mombasa mshaenda kwa ndoto. Wacheni kwanza mimi nijieleze bwana. Mimi Mombasa naenda kama kitu ya kawaida. Ingekuwa si baba. Look at this young and silly man. Ingeenda ingekuwa si baba. Si baba ni nini baada yangu nikapata mzungu na nika enjoy. Na bado na enjoy boom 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 boom. Enjoy maisha mazuri. Unajua shida ya maskini anakaanga sana ndio ateseke kabisa. Unajua tajiri mwana anakufa akifika 105. Tajiri huwa anakufa na 6 years kuteremuka. Who did this to us? God have mercy upon us.